Mahakama mjini Mombasa imekamilisha uchunguzi wa kesi ya mauaji wa raia wa Uingereza Harry Roy Viva. Kesi hiyo imekuwa ikiendelea kwa muda wa miaka 10 huku mwili wake marehemu ukiwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Pandya. Inakisiwa kwamba Roy aliuawa baada ya kutiliwa sumu, ila sasa kilichosalia ni mahakama kutoa uamuzi wake ili kubaini wale watakaochukuliwa mashtaka. Inadaiwa kwamba bwanyenye huyo aliuawa kwa sababu ya mali yake iliyokuwa ikiwindwa na baadhi ya jamaa zake. Today into the suspicious death of my father, Harry Roy Vivas, and now we are hoping for a swift judgment, and then we can now finally bury our father.